Sawa. Hakujibu meseji, hakupigi simu, okay? Hakutafuti. Hakutafuti, unatuma meseji ya kwanza, ya pili, asubuhi kimya, jioni kimya, siku ya kwanza. Okay. Siku ya kwanza hatumi meseji, siku ya pili hatumi meseji. Tuachane na kutuma meseji, hakuhudumii kwa chochote, yaani hakuhudumii chochote. Halafu bado unamtumia meseji, unamuuliza hivi, unanipenda kweli? Huwa mnauliza ili mwambiwe nini, eh? Unamuuliza mtu hivi, unanipenda kweli? Upendo ni nini jamani? Naye anakujibu yeye anakupenda. Acha kujitolea, ondoka. Kuna muda acha kujitolea, jibebaki. Ondoka urudi soko, usijitolee kwenye mahusiano, eh? Wewe unajitolea, eh? Unajitolea kwa mtu mnaojuana. Kwa hiyo ondoka, unataka ujibiwe kitu gani eti?